kwela ule wa pale nyuma mwenye kwa mwana tena Ah, mwenye mkoro wake uza chuadi. Hapana. Hapana, hiyo kidemu nikijua. Acha ufalo, wao si ni demu ya joto. Acha ya joto aliachana, joto aliachana. Acha ufalo. Joto aliachana, siku hizi mimi ndio bazuu uko na sababu. Ah, usiniambie pia unakuangaidha hizo. Na buda nikuulize. Ruto, Ruto atashukisha hiyo gharama. Hawezi Ruto, achana na Ruto. Wewe uliona tunaleta hapo mambo ya Ruto na kupaka jamaa pikangi kwake. Mimi hata juu chumi kama imepanda, huyu kwani huyu ni wapi? Nashindwa ati anasemaje ati atatushinda hapa hivi. Utatakaje madamu na upikangi kwako? Basi yeye ndo atakutafuta mara ya kwanza, wewe uwezaje bana? Basi ndani aje. Fanyeni. Unatembea ya unga. Hebu ni jana mandugu zangu sio nipende hizi ndio changa ufala jamaa nilikuwa aenda ugonjwa hiyo kadhaa kwani pia boni anamtaka amezifiki bei yake wewe mwenyewe uko na stop kwa sababu mimi napitanga na wewe na majamaa si yule nimesha natokea huko jamaa si ndio yule mwesha natokea huko chana na boya chatu anakuja kutafuta senye campaign imefinga bwana hizo siku zote after miaka 5 sasa hivi wanarudi bwana niache ni majamaa hapo sana mwesha boya Ah, bana, zote bana, zote. Zote mheshimiwa bana, umepotea. Ah, zote bana. Tumekaa kwa juo, umetuacha kuona mali tumekaa mheshi. Kwa mawe bana. Na kwani naona mko peke yenu, hakuna mbogi. Ah, mbogi hapo. Watu wako, watu wako. Ndio usema ndio waishi. Ah, wanyo na nikuongelesha. Sawa. Buda mabuda lokeni. Amuna
hamuna mahali pa kufanyia shopping. Si ndio? Mimi kama mbunge wenu nitawaekea mall hapa ghetto. I'm going to go to the hospital.